si Safaricom amekupigia siongee. Nimekasilika 07 amekupigia 0720 hivyo. Wacha kukata, unakata kwa nini? Pale. Safaricom ana kuflash. Eh, ndio hiyo. Hebu goja. Goja tuchukue hiyo. Hiyo namba. Hello, ni papali pabaya sasa hizi please nipigie sasa. Anaambia Safaricom impigie masaa nyingine. Sasa hivi anaongea ni Safaricom anaambia impigie. Eh. Hey, umeambia Safaricom ikupigie masaa nyingine? Mrembo. Eh? Umeambia Safaricom ikupigie masaa nyingine? Sisi tukisikia. Hebu peana hiyo simu. Peana hiyo simu haraka. Peana hiyo simu. Wewe. Unakuja kukona M-Pesa, si ndio? Eh? Hiyo ni Safaricom inampigia, acha. Haya. Ndio hiyo Safaricom ina oh, hii sio Safaricom. Ndio sasa ndio mtu amempiga. Abu, chukua. Eh? Ndio anaibia watu. Si chukue, siongee. Siongee. Hello, ni kwa pali pabaya sasa hizi nipigie sasa hizi. Nataka kuingizwa ndani. Wewe. Si wewe. Eh. Hapo ongea na yule mtu. Hello, there's a problem. There's a problem. Yes. Eh, huyu ni mkora huyu. Mwambie tu yule mtu ni mwizi. Alaka. Oh, umko Kamiti prison. Sasa wewe ndio umetoa msichana nje uko Kamiti prison. Ngaza pale. Kuna Kamiti ya ujingo unasema uko Kamiti wacha yeye aende ndani wewe utakuja kumtoa kutoka Kamiti. Kamiti, wewe uko Kamiti, mbona ana save namba yako Safaricom? Wewe anamtumianga kuibia watu. Mbona ana save namba yako? Ukua Kamiti. Anatumika kama sasa leo ndio ile siku nalala ndani. Wazi ya simu simpe. Hebu kwanza nipige simu station sasa kwa sababu nafizi. What are your official names? What are your official names? Jina zako ni gani official? Sasa hata majina hatutaelewa. Majina hatuwezi elewa. Eh? Unaitwa? Eh? Naitwa? Leo msichana ametoka all the way from Mungu kwa wote. Majina yako ni? Sema unaitwa nani? Sasa umejipata mabaya. Majina yako ni gani? Hata la kutafuta bwana uolewe. Nalete maneno upala hapo. So, useme unaishi wapi, pia useme majina yako. Na pia utaki kwenda ndani. Mama yako sasa atakupata ndani. Mama yako ni hiyo unataka kubebesha ukora yako. Mama yako ako nyumbani akichunga ng'ombe na kukamua maziwa na wewe uko hapa. Mama yako anachunga kahawa huko na wewe uko hapa unakuja kuibia M-Pesa hapa. Jina yako basi na shule unayosomea ni gani? Eh? Sema, ukielezea vizuri unaweza achiliwa uende. Sasa sema jina yako, sema shule unayosomea, sema unakoishi. Basi tunakuuliza maswali rahisi. Tuwezielewa kwa nini na simu iko hapa? Anachukua simu, ana save namba ya mtu kama tuseme namba yako ni 0705, anai save 0722000000 ile ya Safaricom. Then anakuja mbia hapa kwa M-Pesa. Hati ongea na mtu wa Safaricom. Ongea na mtu wa Safaricom. Kumbe hiyo ukora tunaijua. Hili huyo hato mwenye tete. Yako imea ni huko. Hili huyo damu iratiriri. Anasema siyo mwizi. Damu iratiriri. Useme jina yako. Umesema wewe ni student. Sema unasomea wapi. Sema unaishi wapi. Hiyo yote imekushinda. Hey, afadhali tukupeleke stenje kuliko tukishinda tukikutangaza. Ngoja, utatangazwa na utaenda. Lazima utatangazwa. Mrembo. Bisa demo anene na video damu wa. Huyu sasa amemchanuka, ajaongea na hiyo simu. Ameconfirm kwanza namba vizuri. Akaona ni namba ya mtu imesevua 0722 000000.
Anasema anakataa kusema jina. Amesema ni student, amekosa kusema anasema wapi. Sasa acha nikwambie, unaona hivyo sasa hapo hapa. Pengine wenye wako nao hapo tu hapa hivi. Sasa usi automuhurira ri. Ndio ni twasoka twa hurira usio na onake amuhurira ri. Huyo jamaa amesema hapo kamiti. Si huyo jamaa alikuwa amekupigia amesema hapo kamiti. Safaricom amesema ako kamiti. Safaricom amesema ako kamiti. Safaricom ure kumuhuragira ati ari haha ri. Safaricom ndaika muiso aidae kamiti. Safaricom wako ako kamiti, sasa ni wewe uko hapa kwa ground. Lazima ulale ndani. Na juzi walipo naona hii Mpesa next. Nema ile huko kwa mdudu leo maha. Dona metra ni dona moja. Okay. Wewe ndio ndio. Wewe kaka na wewe bwana wako hapo. Vita huko. Sasa huko hapo. Huyo mwenye nimepiga mwenye kisha. Una lazima upelekwe Makongeni police station. Mwana. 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 Mwana